Kusulia kwanza nataka kuuliza ni ulitoa wapi skeleton za 13 cows? Ziko all over. You don't need to go far. Kitambo lazima ungeenda Turkana ama wajia. Sahi unaenda tu kidogo utapata ngombe mekufa. Very soon utaweza kwanza kufata hao. That is the sad part. Most people wenye wanaona hiyo clip yangu wanadhani oh nilienda paka Turkana. Hapa tu ni kubaya. Ni kubaya sana. Ni kubaya sana. Hizo ngombe nimesimama hapo ni 13. Sasa, I think that we japo na drone. Ngombe zimekufa ni kama desa tu mangombe, mambuzi, makondoo, mapunda, ni mamfupa tu. Hata ukienda ndani kidogo unapata. Kuna zile tungeza kuweka, juna ka graphic. Unapata ngombe, haijakufa ndio inakufa. Iko tu hapo, ina die hapo. Inakaa vibaya sana. Na sasa, unafeel ni nini tunaweza fanya ndio situations kama hizo zisi happen? Revolution tu. The naliambia watu nitawaambia very soon what are going to do. Lazima unajua mimi hakuna kitu nafanyanga ina fail. So naona gospel umeamka sasa hivi. Ma bishop, ma pastor, kila mtu amka. So time you say tumefika time ya kuhakikisha gava ime deliver by force ama by conversation. Juu lazima atuwezi isha. Nilikuwa nasema kwa clip enough is enough. Tumefika place atuwezi bembelezana sasa. Atuwezi lazima, watu wanafungua manyumba, watu wana school fee, watu wana food. Then I get worse. So we must have that conversation, we must have solutions now, not next month. Saizi. Gava ituambie, whoever is supposed to ambie, shida iko wapi. Your salary is mebaki the same. Salary ni zile, lakini stima imongezwa. Maji imongezwa, rent imongezwa, tax imongezwa. So, mimi nataka kukua unifying factor ya Kenyans. Nataka kuleta wa Kenya wote 45 million, sijui ni 50. Alafu tusemeniaje wasi. Gava ituambie nini naendelea. Someone has to explain what's going on. You mean the amount of phone calls napata, Doris, ili ni mingi sana, on a day. Sasa hizo phone calls zikuanga sawa. Zikiwa, aliko mazee, nimefungiwa mazee, nataka kunisaidia ili kwa sawa, rent ni sawa. Na cheki. Alafu rent ni sawa, school fees ni sawa. But watu kanza kunipigia kuniambia, liko mazee, niko na wife na watoto watatu. Hawakukula jana na juzi. Mazee leo lazima wakule. Leo wasipokula ntaiba. So naanza kurealize kuna shida. That's why nilifanya hiyo clip. Na kuna na